Hi guys, I am Mari Kitome, the captain of the LIMURU Girls Meeting. Mbele yenu ni Mariam Najib kutoka kidato cha pili na waletile kamari faida gani? Hii pupa ya nini wewe kijana, kamari mekuteka usiku hata mchana, kazi yako kubashiri muda wa kusoma huna. Siyo ni faida, kamari faida gani? Shabashi.